qu'on me arrive ou pas des autres mbili. Unaenda uishi kwa pata ya dunia, shetani anakuangalia anasema utu atumjisali tu. Unataka kurudi kuishi ipaya kwa Yesu anasema kwa tu trust mambo yake. Alisema ametukubali lakini akoku. Yaani upande wa Yesu tunakuona msaliti. Unaenda upande wa shetani, shetani anasema simkubali, huyu aliniacha. Nani atakusaidia? Na hiye kuwa katika hiyo position ni wewe mwenyewe umejiweka. Kwa sababu ya woga fulani. Kwa sababu ya vitu fulani unafikiria. Kwa sababu wewe unafikiria sawa. Kwa sababu unafikiria wewe ni mtu mzima, life yako unahitaji kuielekeza. Wakati unashindwa kuelewa ya kwamba unapoingia chini ya utawala, mawazo yako na akili yako huwa unasarenda vitu vingi. Kwa sababu ya ile agano unafanya. Mpendwa, uliza wale wandugu na wadada na watoto, wale wanasema ya kwamba ninataka kuwa mkimbizi, nataka kwenda Denmark, lakini nataka kuwa mkimbizi, nakimbia nchi yangu naenda Denmark. Wale wanakusaidia ndio uende Denmark, kwanza watauliza serikali yake, je, mnaweza kumpokea huyu? Yeye ameamua. Denmark, serikali ya Denmark itauliza yule agent wako, yani siku hizi ni UN. Anauliza, sasa huyu mtu akija faida yake kwa nchi yetu ni gani? Na huyu mtu ana akili timamu tukimsomesha kwa elimu yetu na interest ya nchi yetu, ataingia ndani. Watajaribu kuangalia, wana assess life yako, wana assess mambo yote uliyosema, wanajaribu kuangalia, kukuuliza maswali na kujaribu kupata ufahamu. Na ukishamaliza, yule ata convince them. Anamwambia Denmark ya kwamba huyu mtu wako hatari. Na ndisi uliona mtu ana akili timamu. Na akielekezwa jinsi tunavyoona atakuwa mchezaji mzuri. Denmark akikubali, unanifuata kwa makini, Denmark akikubali ataeleza UN, andaa huyu mtu, watasema andaa huyu mtu. Wanapoanza kukuandaa, kitu cha kwanza wataenda watakupiga picha ya kifua, wakipiga picha ya macho na wanachunguza damu yako. Ndio wajue yule anakuja kwetu ana ugonjwa gani. Kama ni ugonjwa tuwezi tukaruhusu uje kwetu, tunakata. Na kama ugonjwa tunaweza kutibu, basi aje tutamtibu. Alafu wanaanza kukuelekeza. Inaitoka orientation. Wanaanza kukuambia kwamba ukienda uko watu auangalie anaki kwa macho. Ukiongea na mtu usimwangalie kwa macho. Ukiangalia mtu mara moja, mara mbili, ondoa na urudishe baadaye. Kwa sababu kwa tabia ya hao watu ukimwangalia kwa macho ni madharau. Wanaanza kukupa orientation. Jinsi utabehave katika hiyo nchi. Wanakuambia kwamba kwetu kufanya hivi hatufanyaki. Tunafanyaka hivi. So ukifika ukiona watu wakufanya hivi, uwe fanya hivi, wanakuambia kwa heri. Wanakupa jinsi utaishi huko. Alafu wanasititizia kwamba wakiona hiyo lugha yao hauongei, watakuambia kwamba lazima ujue ukienda huko, kabla tujakupa kitu kingine chochote, lazima utaisoma lugha hiyo. Na ili turidhike umesoma vizuri ni miaka mitatu. Na wewe ni mkimbizi utakataa. Si watakupeleka tu wanakuwekea kibao kwa kifua, wanakupeleka kwa ndege, unakula vitu vya wenyewe, unakupeleka, unafika pale unafika. Wanakuingiza. Unakuingiza.
wanaanza kusoma lugha yao. Kwa nini wanataka usome lugha yao? Kwa sababu wanataka ucommunicate nao katika spirit mode. Na hiyo hauwezi ukaiepuka. Ukifeli hiyo hawawezi wakakupokea. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndio inakuwa kama mtihani ya mwisho. Na hawatakuambia ni mtihani. Ukifeli hiyo hawakupokea. Sasa unapokuja kwa wokovu, tunakuambia wokovu jinsi na hiyo. Wewe hautaki. Wewe unasema mimi ndio wa Mungu. Ah, sisi ndio tunakupa instruction ya kuishi katika hii ufalme. Ukitaka iwe sawa na wewe, ikubenefit wewe, zaliwa mara ya pili. Ukisha zaliwa mara ya pili, stick katika regulation ya ufalme. Ubatizwe katika maji mengi. Ubatizwe katika maji mengi. Wewe hutaki kubatizwa. Oh, najua dini ile mimi nilikuwa walitumwagia maji kwa kichwa. Acha umbabishi. Ingia katika maji. Ingia katika maji. Acha ubishi. Wewe unatuletea ubishi na sisi tunakuambia sheria ya nchi zetu. Hiyo ndio instruction ya nchi. Wewe hauoni Nikodemo alipokuja usiku? Alikuja usiku Nikodemo. Kumbe alikuwa anafuatilia huyu Yesu akifundisha. Mchana anapata ripoti. Wakati umati umejaa, anajifunika vitu vya Wayahudi, anaenda hapo na kusikia. Na kwa sababu alijua ya kwamba dini lake itakuwa na matatizo na yeye akija mchana. Kwa sababu alikuwa mwalimu wa Torati na miongoni mwa watu very influential katika dini. Akaamua kuja usiku. Anapokuja usiku, unajua swali aliuliza. Hakuuliza swali nitajenga nyumba na mtu. Hakuuliza sasa watoto wangu nitafanya nao. No. Aliuliza swali, anasema, akasema kwanza, mimi najua wewe ni mwalimu kutoka kwa Mungu. Ndio hivyo anasema na Yesu. Sema mimi najua wewe ni mwalimu. Kwa sababu hapana mtu awezaye kufanya haya yote unayoyafanya kama Mungu hayuko pamoja nao. Na sasa mimi nataka nijue nitafanya nini ili niingie katika ufalme wa Mungu. Nitafanya nini? The most important question mwanadamu anaweza kuuliza. Wewe haulizi hiyo. Wewe unajua maswali yako. Wamenionea sana Bwana. Nataka uniinue maadui wangu kwa hiyo. Ora vya Mungu babu yako. Sio babu yako. Mungu anataka uulize maswali ya maana. Kwa sababu vitu unauliza provision yake iko. Yaani ukiwa citizen mwema, automatic vitu hivyo vinatenda kazi kwako. Anasema nitafanya nini ili nirithi ufalme wa milele. Yesu akamwangalia akasema mtu kama hajazaliwa mara ya pili hataona ufalme. Akasema sasa mimi mzee namna hii nitaingia katika tumbo ya mama yangu nizaliwe tena? Mtu kama hajazaliwa katika maji na katika hataweza kuona ufalme. Simu jamaa kaondoka, sijui kama lakini alipata jibu. Hizo ni instruction ya ufalme. Lazima utaitimiza bila ubishi. Na unajua ninasema nikirudilia, ukialign life yako na ufalme, ndio utajua Yesu. Wakati unataka kusettle kwa dunia, at the same time unataka ushike Yesu. Alafu Yesu akuwezeshe ujibu mahitaji yako ya dunia. Hapo ndio inakuwa complicated. Ndio maana unaona confusion inatokea duniani. Ndio maana una watu wanakimbilia ho, wanasema kuna muonaji amekuja. Wache tuenda tuone. Confusion inatokea kwa sababu wewe unataka Yesu
akupe vitu unavyovitaka vya kutimiza haja yako duniani. Na yeye hana mpango huo. Resources zake ako nazo kwa wale wanataka kwenda mbinguni. Ukiwa unataka kuishi na yeye milele, anasema basi umeamua mimi. Unataka mimi. Unataka kuishi na mimi. Uwe na mimi, mimi niwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sawa. Nitakuonesha dunia huko jinsi kwa. Anasimama na wewe. Wachawi wa kwenu wakiinuka wanamuona Yesu. Wanasema huyu jamaa amekuja ataondoka lini, kumbe haondoki milele, anasimama hapo. Ana change atmosphere ya life yako. Ulikuwa unakataliwa kila mahali na kwenda, lakini unakubaliwa sasa. Maumbili yote inakukubali. Kwa sababu yule anatawala maumbili yote, uko anatembea na yeye. Wakati unasoma agano jipya, je, haikupi wazo ya kwamba huyu mtu uliyemwamini anatawala kila kitu? Nani aliweza kufanya kila alifanya? Wewe unalikuwa unafanya, unafikiria alikuwa anaifanya tu ku entertain watu au ku attract watu? No, alitaka kuonesha kwamba hivi ndio liko. Sisi tunaita ni miujiza. Unajua wengine wanasema Yesu alikuwa ndani ya chombo amelala, alafu zuruba inakuja, upepo mkali baharini, Yesu amelala. Alafu wanafunzi wake wanasema, "Eh Bwana, Bwana amka, mbona tunataka kuangamia nuko?" Wanafikia Yesu kabisa alikuwa amelala. Mimi sidhani alikuwa amelala. Mimi sikia kama nimesema utanisamehe. Lakini mimi nafikiri alikuwa anajifanya. Hawezi ukalala katika mazingira hayo. Lake ile walikuwa wanafika inazuruba kulingana na study iliyofanyika. Inazuruba kama lake inaitwa Tanganyika, DRC, ile ilikuwa mpaka ya Zambia Tanzania na Kongo, hiyo lake hiyo Tanganyika. Ndio usiku inakuwa na zuruba kali sana. Uliza wale wamesha safiri kwa lake hiyo usiku. Watakuwa kutoka Uvira kwenda Kalemi au kutoka Kalemi kwenda Kigoma. Usiku. Watakuwa. Ninasema hiyo nimepita hapo. Injili imenitoa mbali. Usifikirie mimi nimeianza hapa. Nimeanza katika vichaka mpaka unaweza kukata tamaa. Na kusema si inaonekana sijao. Anyway, zuluba zile zinapita hapo mpendo uweze kulala. Kwa sababu 40 a 45% ya watu wako ndani ya chumba ya kile chombo wanatapika. Kwa sababu Yesu upepo inatikiza ile chombo. Unasikia tu wanawake wanalala. Utalala? Sasa hiyo kwanza kuna mtu analala, kila mtu ameshika namna hii. Wale unashindwa kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Rangi yote, lugha yote itaisha kwa kinywa. Wale wameizoea ndio wanajua tu inakuwaka hivyo. Ndio nikijaribu kufikiria zuruba hiyo, na ninasikia wanasema ya kwamba ilikuwa zuruba katika lake hiyo, nikajua ya kwamba mfalme hakulala. Alikuwa zipo akiwaandalia kuwaonesha demonstration ya kwamba vitu vyote vinavyoviona ninatawala mimi. Bibi ndio natawala. Hiyo ndio ni message ilikuwa very clear. Alipohamuka akainua uso wake akatazama upepo na zuruba. Sauti haikuwa na microphone. Haikuwa na kipasa sauti yake na chochote. Upepo inapiga zuruba, sijui inatoka wapi.
anainua mkono yako, mkono yake. Anasema, stay still. Moja kwa kila kitu kinaanza. Upepo inakwenda. Maji inatulia. Nafikiri wanafunzi walikuwa mpendwa, unajua ni rahisi kusikia story ya kwamba uwe katika hiyo reality sasa. Yani vinatulia kwa dakika tu huyu mwanaume ameongea. Nafikiri waligeuza tu wakamwangalia. Huyu achana na yeye. Unaenda unatulia polepole, kila kitu kinatulia. Lakini hiyo ni demonstration ya kuonesha ya kwamba nilivyoumbwa vyote vinanitii mimi. Maumbili yote inanitii mimi. Ninaikontrol mimi. Anaitwa Yesu Kristo. Anasema yote. Hiyo ndio message iko clear. Anasema yote ninaikontrol mimi. Unajua tunasema kana tembea juu ya maji. Afisi si waubiri. Jinsi tumekosa ujumbe. Tumekuwa fani. O Yesu alitembea juu ya maji. Na utatembea juu ya maji. Nikatembea. Hata hii Trump iko hapa. Nendo tembea. Anza kunena kwa lugha kabla hujaanza. Rikarabakasha ndiye tembea tuone. Utatembea.